wanaenda kwa hii familia, ninafikiria ya kwamba kuna watu wenye walikuwa na machungu na hasira. Kwa nini anaendana hapa? Haleluya. Kwa nini anaendana hapa? Watu walichukia hii familia kwa sababu wamefanya urafiki na Yesu. Na tunaposoma hii habari, hatutaona mahali tunaambiwa ya kwamba Mariamu alikuwa ameolewa, Martha alikuwa ameolewa. Lakini Bible inasema ya kwamba Lazaro hakuwa anaishi kwao, alikuwa anaishi kwa kijiji cha kina Mariamu. And then the Bible says Lazaro na Mariamu ni ndugu na dada. Bwana Yesu asifiwe sana. So inaposema alikuwa anaishi kwa kijiji cha kina Mariamu na Lazaro, inaoleta dhana fulani ya kwamba hawa watu huenda walikuwa wameolewa. Haleluya. So Yesu huyu siku moja Lazaro akawa mgonjwa, na alipokuwa mgonjwa Yesu ako mbali na wao. Bible inasema ya kwamba walitumana habari kwa Yesu ya kwamba rafiki yako umpendaye ni mgonjwa. Bible inasema ya kwamba Yesu hakufika, hakurespond immediately. Yesu hakuanza safari ya kwenda Betania immediately. Yesu alikuwa amepangwa mahali fulani, alikuwa na kashughuli, alikuwa anang'ang'ana na kashughuli. Bible inasema ya kwamba tena ripoti ya pili ikaja. Ripoti ya pili ilipokuja ilikuwa mbaya. Akaambiwa ya kwamba rafiki yako umpendaye aliyekuwa mgonjwa amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu hapa akawaambia wanafunzi wake, ni siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, Yesu akawaambia wanafunzi wake, tuendeni Betania. Na marafiki zake wakasema amekufa. Na Yesu akawaambia hajakufa, amelala. Haleluya. Bible inasema ya kwamba wale Wayahudi walikuwa wanamtafuta Yesu wamuue. Maanake unapoangalia conversation ya hawa, kuna mtu hapa anaitwa Thomas, anasema ya kwamba Yesu unataka tuende Betania? Basi tuende tukufe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuende tukafanya nini? Tukakufe. Kwa nini? Walikuwa wanatafuta Yesu, anatafutwa. Watu wa hicho kijiji hawampendi, watu wa maeneo hayo hawamtaki, lakini Yesu akawaambia twendeni. Haleluya. Thomas akasema twende na sisi tukakufia mahali pale, maana Yesu umeamua tukufe tu. Yesu hakumjibu. Lakini kinachonifurahisha ni moja, Yesu anasema haya yamefanyika ili Bwana atutwalie utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo inafanyika katika maisha yako, kuna vitu vinafanyika katika maisha yako. Vinapofanyika usijidharau, usijikane. Usifanye katika maisha yako. Kuna kung'ang'ana utaweza ng'ang'ana nayo katika maisha yako. Unapong'ang'ana mami, unapong'ang'ana brother, unapong'ang'ana my sister, never cry, never worry, never mind. Even if you cry, even if you worry, nataka urudie katika fahamu zako. Ujue ya kwamba Bible inasema baada ya shida, baada ya machozi, baada ya kukataliwa, uko mbele waliokukataa watatoka nyuma yako wakuheshimu na watakuinamia. Haleluya. Waliosema hauna chochote, they will come after you, na wakifika kwako they must salute you. Haleluya. Thomas anasema tuende tukakufe. Walipoenda na Yesu, nafikiri alienda akiwa ameshikilia roho mkononi, alishikilia moyo wake unatunda mpaka unatoka nje. Na alipofika mahali pale, Bible inasema ya kwamba wale Wayahudi walikuwa wamekusanyika kwa kina nyumba ya Mariamu na Martha. Amen. Walikuwa wamekusanyika mahali pale. Bible inasema ya kwamba Yesu alipofika, mwanadada akamwona na akamwendea. Alipomwendea Yesu, akamzungumzia Yesu, akamwambia Yesu, ungelikuwa hapa rafiki yako, ndugu yangu hangekufa. Amen. Uiseko wana Yesu ni mtoto wa Yerusalemu. Uiseko wana Yesu ni mtoto wa Yerusalemu. Uiseko wana Yesu sasa ni kama biashara. Uiseko wana Yesu kijana jiko kwa sababu ya wao. Wasikuacho yao tena Yesu ungelikuwa hapa Yesu, ndugu yetu.